أستاذ نور البومة، 106 موسم الميدي كتير مفتي، 103 فيتا أستاذ نور البومة، إنجاز متعارف أفيس مفتي، 106 تعلم ويتو من المعاذي، تعلم ويتو من المسامينة، مشيخ ويتو من الكوة Mshekhe wote wa wilaya, mshekhe wa kata, lakini shekhe mwenyeji wetu na aliyejitolea kusimamia sana swala hili mpaka nifike hapa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe Alhadi Musa Salum, mshekhe wote wa mikoa, mshekhe wa wilaya, mshekhe wa kata, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shamim Khan, kitu wa vijana, katibu wa vijana, katibu wa ofisi ya mufti Sheikh Suwed, Tem Suwed, wajumbe wote kwa ujumla, wanafunzi wa programu hii ya BAKWATA Online Academy, ndugu waalikwa wote mliohudhuria, kuna baba na kuna mama, bila kuisahau jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla wao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikuwa na hamu sana leo kusema maneno mengi, lakini kwa mujibu wa ratiba nifikia mahala ambapo ilikuwa mgeni rasmi awe anamalizia hotuba yake, na labda niwashukuru tu viongozi kwanza wa makao makuu wote kwa ujumla wao, mwenyekiti, katibu, katibu mkuu, katibu wa mufti, afisa tawala na wote ambao wanahusiana na makao makuu waliosimamia programu hii ya mafunzo haya, waliosimamia utaratibu wote tangu tumeuanza wa kupanga kuwa na kitu hiki. Niwashukuru pamoja na kumshukuru Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye pamoja na kwamba Sheikh wa mkoa lakini tulimuingiza huku makao makuu kwa ajili ya programu hii kuifanikisha, pamoja na wengine walioshiriki. Ninawashukuru lakini pia ninawapongeza. Pia niwapongeze wanafunzi waliokubali kuingia katika programu hii wakasoma, na leo imefikia siku ya kupewa vyeti vyao. Niwashukuru kwa sababu wameonyesha ihtimamu kubwa sana ya masuala yanayohusiana na baraza katika upande wa utawala na upande wa taaluma mbalimbali, na wamewatia watu vile vile hamu ya kusoma, viongozi walioko katika baraza hata Waislamu wengine walio nje ya baraza. Kwa hiyo nawapongeza sana na ninawaombea Mungu sana Mwenyezi Mungu awafikishe. Nawashukuru vile vile viongozi wangu wa BAKWATA mikoa, shekhe wa kila mkoa, afisa mwenyekiti wa kila mkoa na katibu wa kila mkoa kwa kulisimamia swala hili baada ya kulitangaza na kulithaminisha na kuliadhimisha na kulipa nafasi kubwa mpaka nimefikia mahala hapa kuliko. Mwenyezi Mungu vile vile viongozi wangu hawa wa mikoa, Mwenyezi Mungu awajaze heri. Na neno tu moja kwa sababu ya